Yes, tunakukaribisha tena katika channel yetu hii ya Enki Computer Training. Inalenga wewe uwe more than a professional, juu ya mtu aliyebobea. Njoo leo tutengeneze kitu ambacho kitatujulisha kompyuta yetu ina uwezo gani, kubwa kiasi gani, ina RAM ngapi, ina processor ipi, vitu kama hivyo. Sababu mtu mwingine mpaka leo hajui kompyuta yake ina uwezo kiasi gani. Na ukimwambia kompyuta yako ina RAM ngapi, inamlazimu tena afungue kompyuta akafumue RAM zikuwa ndani. Bahati mbaya mwingine hata kusoma RAM ajui, akiziona ziko mbili atasema bwana ziko RAM na RAM mbili, akizikuta nne zipo nne, hamna, kila RAM hapo ina namba yake. Leo tutaondosha tatizo hilo. Usisawa, tunakutoa kwenye system yani mtu wa kawaida, tukupeleke kwenye nini, professional zaidi. Acha tuanze. Ili nijue kompyuta yangu ina uwezo gani, ina kitu gani, hapa tutatumia kitu kinaitwa CMD. Kwa sababu nakatengeneza program. Kwa tutaanza mwanzo kabisa tunatokea ziro. Tutafungua kitu kinaitwa CMD, kufungua bonyeza Win key plus R. Mwingine atajua Win key plus R ndo nini. Usijali, njoo hapa. Andika CMD. Itafunguka hapo hapo. Bonyeza pop. Kwa ukitumia Windows 10, Windows 8, andika hivyo. Au bonyeza Win key plus R, andika ilo neno tuliona pale. Maana yake kija hapa andika CMD, bonyeza okay, itafunguka CMD. Tukifika hapa ndaandika nini? Maelezo machache. Tunataka uone maelezo ya kompyuta yako. Andika system info. Bas. System info. Simaliza information. Sifanye umesoma sana. Bonyeza okay. Ita calculate, itakwambia jibu ile hapo mheshimiwa. Itakugia majibu. Haya hapa ndo majibu ya nini? Ya system yangu. Najua utumiaji wa hii ni ngumu. Mwingine anasema bwana mwalimu hiyo ngumu si nini. Humu kuna maelezo mengi muhimu. Kuna jina la kompyuta, kompyuta yako imeshushwa Windows lini mara mwisho, pia leo ulifungua lini na vitu mbalimbali. Manake pia kama ulitoka ukaondoka zako nyumbani, ukaenda kama ulitoka ukaenda zako kazini, ukarudi, unaweza kutumia njia hii ukajua kompyuta yako kama ilifunguliwa au ikufunguliwa. Acha tuirahisishe hii, tunataka tuitoe katika mfumo ambao itakuwa rahisi kusoma. Hapa mimi naona kazi, watu wengi wanashindwa kutumia hii kusoma hii ngumu. Kwa mfano hapa kuna jina langu PC01, ndio jina la PC yangu. Na version Windows ambayo natumia operating system ni Microsoft Windows 7 Ultimate. Miona vitu mbalimbali, kwa kama ni 8 itakwambia hapa 8, kama ni 10 itakwambia ni 10. Kama unatumia product ya OEM manake original itakwambia hapa. Acha tuitoe hii kwenye mwandiko wa kawaida. Yaani mimi sitaki nije huku start mzunguko mrefu. Nataka tu niweke kitu hapa. Kuna watu wengine wanapenda yani akibonyeza tu pop up kitu iko. Yaani amna haja tena kisio mpaka aende kule aende hapa anataka yani anaona tabu. Ndio pia watu wanaumiza kichwa kuwarahisishia watu. Kuwarahisishia watu. Na kama utakuwa na fikra nzuri kutengeneza vitu ambavyo vinawarahisishia watu, utakuwa na soko kubwa kwa sababu wanadamu wanapenda sana laini. Acha tutoe hapa, tutoke ile vya kawaida. Tumefungua system yetu hapa, tuitoe sasa katika maandishi. Ili nitoe maelezo yale katika maandishi, katika karatasi kama hii kwa mfano, niwe naona vitu vyangu kama unavyoona hapa. Hapa tutatumia kitu kinaitwa .batch file au batch file. Batch file ni file.bat. Ndio nini? Yaani ni file ambalo mwisho wake extension yake inaita .bat. Na kazi yake nini? .batch file inafanya kazi ya kufungua .batch file au batch file inafanya kazi ya kufungua CMD na kucalculate ile kodi ambayo umeiweka. Yaani kwa mfano wewe unataka kumaliza mara mbili tu pop ile CMD funguke na maelezo yale pasi na haja kuja huku uandike CMD uandike tabu. Kwa hapo utafungua, utatumia hii inaitwa text document. Kwa nitakuja hapa nitaambia new text document hapa. Kila kompyuta ipo, sio kasema mimi kwangu haipo ya mwalimu hiyo. Ah, kila sehemu ipo, inaja kuidownload wani. Ifungue, andika neno system info. Lakini hapa kuna setting, kuna sheria unapoandika .batch file, kuna sheria ndogo zipate. Utaanza na neno at, utaandika echo. Afuandika off. Off unafanya kazi gani? Ili ile kama ndo wakati ina load isinioneshe kodi ambazo mimi nimeziweka, ndo naandika naika off. Hapa chini andika neno lako system info. Sasa nataka ifunguliwe hii. Bas.
Bonyeza save, save as, njoo hapa mwambie system info dot bat. Ndo hiyo tulisema dot bat na kusudia lineno. Hapa chini katika text save as type, chagua all files. Mwambie save. Kata ina haja tena. Yap, mione. Huku kija utaona kitu ya kwa sababu hatuja save huku. Ni hapa tumesave hapa. File tuli hapa. Ukibonyeza sasa hivi itanionyesha system info. Umeona? File yetu inachelewa linachukua muda kufunguka. Tutabadilisha jina kwa sababu batch file jina pia lina asili. Weka enter, weka space hapa kati ya system na neno info. Ili sije ka jina letu linafanya linatufanya tuchelewe kufanya nini? Kweli jina liko nasumbua. Kwa hiyo kwenye batch file pia jina linafanya linasumbua. Katika kompyuta kuna baadhi ya majina ujue kwanza yamekatazwa. Na kuna pia style ya uandishi wa majina katika batch file inaweza kukupa tabu. Kwa hiyo ukiona tabu, weka space kati ya jina na jina. Nimeandika system info.batchfile. Sasa nikifungua maelezo yatakuleta tunaletea. Lakini angalia imeenda imezimika. Ili kuzuia isizimike, hapa chini mwambie pause. Pause. Pause maana yake nini? Usiendelee. Yaani ukishamaliza calculate usifunge mpaka mimi nikwambie funga. Kwa sababu ukibonyeza ita calculate kimaliza haijafunga, umeona? Kwa hapa inaniambia natumia nini? Najua bado kuna mwingine ananiambia sema mwalimu si ndio ile ile tu, sijali tumetoka mbali. Jina la kompyuta yangu inaitwa PC01. Natumia operating system, Osman operating system. Yaani mashine yangu inatumia engine gani? Ni Microsoft Office, Microsoft ambao ni Windows 7 Ultimate Office. Version yake ni hapa 6 pack 1. Build namba zake zabo. Kuna sema utahitajika vipitu. Kondoma sasa tumeandaa ili somo. Mgeni akasema sasa mwalimu ile somo ina faida gani? Mimi sio ni faida yote. Utajua mbele. Tutaangalia vitu vya msingi ambavyo vitakugusa kidogo, vitakutouch. Nini tutaangalia? Tutaangalia kitu hiki hapa. Cha mwanzo jina la mhusika ni NK. Kwa nini? Jina hili mimi naweza kulitumia kubadilisha password ya kompyuta yako au kuifuta. Sikusudi hiyo NK, no, jina lako wewe ambao unalitumia kama user. Baada ya kutengeneza program ambayo inafuta password kama umesahau au umeingia kwenye kompyuta unataka ufute password. Kumta kumuonesha tu kama mimi mtaalamu unamfutia password. Pamoja kwa kompyuta ilikuwa na password lakini unamfutia. Hii ni product ID ambapo hii ni OM. OM maana yake ni original. Mwingine ananiambia kwa maana mimi nikiandika hiyo vipi nitaweza kuitumia? Siniulize maswali kama haya. System boot time. Hata na system jua original install date anamaanisha nini? Windows mara ya mwisho kushushwa ilikuwa siku gani? Mara ya mwisho nilishusha Windows tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Hii inaanzia huko maana sio kasema tarehe 1 mwezi wa 23. Utawaacha tu midomo wazi. Ilikuwa ni saa 5:53 na sekunde 8 PM. Maana yake muda gani? Usiku. Kompyuta imenivuruga niko na mambo gani? Mimi mwenyewe fundi sina haja mpaka sisi ndio wapi nikabadilisha Windows. Data muhimu. Kwa maana kompyuta yako utajua kama ni fundi utajua kumbe kompyuta imeshusha window mara ngapi ili ujue mara mwisho kushusha window. Kompyuta yangu niliwasha saa ngapi kwa siku ya leo? Anasema mara mwisho kuwashwa ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 2 mwaka 2021 saa 7:44, yani sekunde 16 PM. Yaani mchana. Mchana. Motherboard yangu hapa maandika system manufacturer. Hila hapa nakusudia motherboard. Motherboard yangu ni ya Gigabyte Technology. Maanake natumia motherboard ya Gigabyte Technology. Yap. Vitu vingine kibao viko hapa. Upande wa RAM, RAM zangu hizi hapa. Chukua RAM hii na RAM hii utengeneze RAM kamili. Maanake hapa na RAM MB 1000 maanake GB 3 na kidogo. Hii ni RAM ambayo inatumika. RAM ambayo iko haitumiki au RAM ambayo imegawanywa. Nikichanganya yote maana yake ina RAM 4 katika kompyuta yangu. Vitu vyote umeona? Press any key to continue. Ukimwambia pause maana yake atomaliza mpaka ubonyeze kitu ndio ondoke. Ukimwambia bwana okay, ukibonyeza kitu chochote kitafanya nini? Itafunga. Sasa hivi tunataka nini? Tunataka hii code haya maneno haya tutaki tuyasome hapa. Nataka tusome kisomi zaidi. Nataka tusome kupitia hii. Sawa, mmoja kwa ukifungua hiyo mtu mwingine akwa, "Ah, jamaa msomi kwa hii nini gani kafungua kwenye kompyuta yangu?" Hii inaitwa CMD command prompt, ndio mkuu wa kompyuta.
Tuje hapa nikibonyeza, nataka sasa haya maneno ni atoe kwenye karatasi, yani yawe yanasomewa kwenye karatasi. Magari na mbona siku ile mwalimu. Labda nataka nipinti kwa mfano. Nataka tu nione katika karatasi nyeupe, yani hii usomaji wa kupitia hii stack. Tutafanyaje? Nitabonyeza kitu chochote ili kufunga. Tuende kwenye kodi yetu ile ile ambayo tumeiandika. Tutaongeza baadhi ya kodi ili kutoa nje maneno yetu. Tutaongeza nini? Katika system info nataka niatoe nje ya maneno. Weka alama hii kubwa zaidi ya. Hii inaitwa kubwa zaidi. Nikiweka hiyo alama, piga space. Hii alama inaniruhusu nini kwenye elimu ya kuandika mafaili ya .batch file? Inaniruhusu kutoa kodi au kodi ambayo ina kitu ambacho kinakalkuletiwa, maelezo yanotoka kwenye CMD kuweka nje, ima kwenye Word au kwenye text document nyingine. Kwa hapa nitaandika text, nitaandika kwa mfano info, nitaandika sys, nitaandika sys, nitajua mwenye, halafu info, nitaandika sys info .txt. Manake hapa atanifungulia nini? Kama file itakuwa alipo, atanifungulia file inaitwa sys info ambayo ni file.txt, ni text, ni text ya kawaida. Tutaona kwa mwisho na kusema niuliza maswali mengi imekuwaje. Ndabonyeza save ili tuone matokeo. Fungua pop. Sasa hivi hapa kwa neno lote imeandikwa sys info. Hamna file yote inaitwa sys info. Bonyeza mara mbili pop. Angalia kuna kitu kimefunguka hapa kinaitwa sys info. Maana yake nimwambia hivi, unapo calculation mambo yako, maelezo usiniandikie kwenye CMD. Ndio maana CMD unaiona nyeupe. Niweke kwenye file lingine linaitwa sys info ili hapo. Fungua hapa maelezo hapo, umeona? Kibawa. Mwingine anasema mwalimu mpaka nije hapo nifungue, muda mwingine za kalifu. Kuna sehemu ambapo nimefungua kuna vitu kibawa mentally ona, mtabidi nilitafute na chukua muda mrefu. Usipate tabu, tutalifungua wenyewe, tutalifungua automatically. Wewe hapa sipo unataka kuwa uwe juu zaidi, unataka kuwa mtaalamu wa kompyuta huko sehemu yake. Tutaongeza kodi moja kutoa haya maelezo nje. Kodi gani? Njoo hapa mwambie hivi, bwana ukishatengeneza hilo faili nifungulie. Kivipi? Andika code start, andika neno start, weka space, usisahau kuweka space. Alafu andika ile jina hili hili uliloandika hapa, ukiwezekana recopy, repaste hapa ili sije kukosea. Pop kwenye the save. Kwa sasa hivi hii hatuhitaji, kwa mna haja ya kupause. Toa. Kwa sababu sasa tutumii CMD. Okay. Sasa hivi nikimweza mara mbili hata calculation hapa atanifungulia. Umeona kanifungulia? Bwana maelezo yako ya mwisho hayo hapo hayo, jina la computer ni post number gani, si Microsoft injio mione. Kwa window yako mara mwisho si nini hii hapo. Kila kitu. Njia hiyo unaweza kutumia nini? Kutengeneza program ambayo inasaidia watu kuondosha matatizo. Kivipi? Tutakuja huko mbele usijali. Hapa nimetoa. Kuna maelezo mengine yako hapa. Kwenye my computer, ukienda kwenye properties, hapa utapata maelezo kama hayo ila yamefupishwa. Faida ni kwamba hapo utaongeza katika upande wa RAM, kule ameelezea tu kiufupi process administration number 1. Hapa anakuelezea core i3. Nataka na maelezo nao ni watu nje. Maelezo yako wapi? Kodi ya kufungua hii sehemu iko wapi? Hapa imeandikwa system. Maana yake kama nitafungua system, je, itanifungulia lidude? Twende tuandike system tuangalie, je, system nikifungua system hapa nikaandika kwa mfano system itanifungulia lidude? Imenifungulia kitu kingine kabisa kwa maana yake sio. Sasa hii maelezo amina hapa tapi. Ili yapate haya, njoo hapa kwanza tutafute haya maelezo yako wapi. Nitaandika kitu kinaitwa ms config. Nitabonyeza okay. Atanifungulia hii sehemu. Njoo kwenye kuna sehemu kuna startup kuna tools. Njoo kwenye tools. Ukitaka maelezo kuhusu kompyuta yako yako wapi? Hii unaona display about Windows mione. Yep. Nani ya kodi yake hapa copy nikiandika hapa kwenye run sasa hivi nikiandika itanifungulia hilo dude kaniletea maelezo hapa inaitwa siji nini misi hataki ya tutafuta nyingine kuna system properties haya hapa ninahitaji mimi ni basic lakini ni muhimu nita copy yote pop tutafungua tena run pop okay naitaka haya hapa sababu hapo vizuri zaidi. Mione, nataka maelezo haya. Nataka tu anifungulie hiki kidude hiki. Kwa vile nataka tu anifungulie na hiki kidude ili baadaye nione kidude hiki, baadaye nije nifanyaje? Nione kidude hiki hapa. Naweza nikafanya hivi. Nikamwambia anifungulie kwanza hii maelezo haya. Alafu nikibonyeza kwenye CMD, nikibonyeza kitu chochote anifungulie haya.
au nikamwambia nifungulie yote mawili. Kivipi? Njoo hapa, kodi si tushaipata kwenye Zoran, kodi yake si ndio hapa. Maelezo nini? Maelezo yake hapa. Njoo kwenye kodi yetu ya .file.batchfile hapa. Njoo hapa. Hii weke nje, mwambie hii usiniletee, usiingize kwenye stacker, ingize hapa kwenye text.txt. Itoke peke yake. Kwa mimi nitaambia hapa pia a open hii kitu. Sina haja kuandika opens, yenyewe tu itafungua automatically. Sasa hivi nitakuja tena, nitakata vitu vingine visivyohitaji. Hivyo tutavikata hivi. Ili tuanze toa hizo zisizohitaji. Toa hizo zisizohitaji na kanifungue tena upya ili nione kinachoendelea. Tabonyeza system info, pop, hata calculate. Umeona, kafungua vitu vyote viwili. Kanifungulia hilo la juu, hili hapa lenye maelezo yote kuhusu sijui kompyuta iliwasha lini na saa ngapi na kila kitu. Alafu akaja akanifungulia nini? Akanifungulia na hili hapa ambapo hapa nitakuja kuangalia RAM kwa maelezo mepesi zaidi. RAM GB4 zinazotumika tatu, ambazo ndio moja kwa moja kwa sababu screen si sawa na yeye anachukua sehemu katika RAM. Na ukubwa ni biti 64. Kanielezea vizuri, kompyuta yangu inaitwa PC01, processor ni i3, ni Intel, manake mpaka shirika na kila kitu. Na gigabyte yangu naitumia ya rating yake 4.9 gigabyte, inaitwa Windows Experience Index. Katika upande wa OS ni Windows 7 Ultimate. Unaswali? Unataka kuniuliza kitu? Unataka kufunga zote? No, viache kama vilivyo. Kufunga funga mwenyewe tena, sio kila kitu tena utazoea. Technology muda mwingine ni mzuri, muda mwingine inaweza kukuharibu. Sisi tupo kwenye kutengeneza robot ambaye atakuja kushusha window yeye mwenyewe. Ni mzuri lakini ni changamoto kwa watu ambao wanashusha window, kwa sababu tena atakuwa hana kazi. Pili, utakuwa wewe utakuwa mzembe, umezembea. Haujui window inashushwaje, kazi yako unaweka flash tu unakaa inafushusha, robot anamaliza kazi zote kwa sababu mtamweka kwenye flash. Ni robot wa computer, kama akatoka kwenye flash ukiweka tu, ukimweka tu pap kwenye kompyuta yako, hata shusha window mwanzo mwisho yeye mwenyewe. Wewe umelala tu usiji unafanya nini huko? Mwisho si kompyuta flash hauna, kompyuta imeharibika, upo sehemu sio haina mawasiliano, huwezi kunipata, huwezi kupata flash zetu, unalia uende wapi? Lakini technology imetubidi tufike huko. Endelea kuwa nasi. Endelea kubobea zaidi katika masomo ya kompyuta. Unataka kujifunza masomo ya Photoshop? Chini hapo kuna link, ingia. Tutakufundisha masomo ya copy ya Photoshop mwanzo mwisho. Uko shakuwa, uko advanced, unataka kusoma mambo mbalimbali katika Photoshop, ingia tena kwenye channel yetu. Juzi tulitengeneza picha ya. Unataka kuandika text kupitia rangi ya gold, ingia hapo. Chini hapo utakuta link ya kuelekea kwenye video ambayo ipo katika channel mpya. Hii ni channel mpya tumeifungua, inaitwa Photoshop Skills. Lugha ya Kiswahili hiki ambacho unanielewa hivi sasa, utasoma, utafurahia mwenyewe. Huko tunapiana mtundu na maujanja kuhusu nini? Photoshop. Kule sio bobe, kule tunataka uwe unique, wa kipekee. Najua utabobea tu. Asante.